Alright, karibu sana kwa Komorodi TV, and today, as you can see, we are in Githurai, and we are here to talk to the residents of Githurai. Watuambie maoni yao. Jana tuliona the impeachment of the deputy president, na kwa hivi leo tuko hapa ili tuweze kuongea na wananchi, ili tuweze kujua wanasema nini kuhusu the impeachment of the deputy president. So, karibu sana Komorodi TV, and if it's your first time here, continue subscribing, then tuongea na wananchi tusikie inakuwa namna gani. Twende kazi. Kwa majina, naitwa Joseph Jogona, ama Fudi wa Jiko, yule munaitaka viiti hapa Githurai. Vile mimi ningetaka kusema, sijafurahia kwangu, pia na watu wa Githurai hatujafurahia, sababu ya vyenye wambunge huko mumefanyia Rigathi. Na kinye ningetaka ujue, wewe unanisikiliza, Rigathi ndiye alisaidia mtu anaitwa Ruto. Sababu mimi nikiweka kura yangu niliwekea watu wawili. Kwa hivyo walikuwa kwa chodo moja nikawawekea. Na mimi sijaona kwa ile mastaka amestakiwa 12, mimi sijaona kitu hapo ya ukweli. Zote nimeona ni kama za kutafutiliwa na hawa wabunge. Na sababu wa hawampendi juu ya vyenye wao wanajua wameambiwa na huko juu, ndivyo unaona hata Gathoni akienda kuongea huko walimpigia nduru, sababu hawataki mtu atasema ukweli. Lakini kitu nitamwambia, mimi kwangu hata nilikuwa nataka kuweka TikTok kitu, yani maombi ya kuombea Rigathi. Ujue, mjue, hata nyinyi ni sisi tuliwachagua. Na ukiwekea mtu moto, ukiwakisia mtu moto, ujue na wewe uko tu na moto yako iko. Ama watu wa Githurai ni aje? Sio moto wanaacha hata wao wanaweza kutwa nao. Na wewe na huyo nani rais wetu, kunyamaza kunaonekana, hata wewe hiyo kitu unataka. Uko ndani ya kukua pamoja na wabunge. Lakini ujue, wabunge ni wadogo, lakini sisi raia ndio tuko na majibu. Ama namna gani? Hapo sisi, ujue sisi tuko na majibu. Nimeona wakati mumeenda nini, participation, vyenye watu waliongea, ndivyo mlikuwa mnastahili muandike hapo. Lakini kienye kilichaguliwa, watu walichagua, walienda kuchagua, na ni watu wenye mlikuwa mumepea either pesa ama kuambia vyenye wataandika, mliwanunua. Lakini ndivyo ujue ni kununua, watu wengi Kenya mzima walikuwa wanasema hawataki Githurai Rigathi aende. Na nyinyi saa hii mnasema aende. Hapa Mungu atakuja kuonekana. Na tunaombea Rigathi. Tunamuombea Mungu. Na kitu ya mwisho, mimi nikiongea, juu nataka nisikie mtu mwingine vyenye atasema. Wewe rais, ukitoa Rigathi, hata wewe tutakuja kukutoa kwa hiyo kiti. Sisi tuko na nguvu ya kukutoa kwa hiyo kiti. Na Mungu ambariki. Thank you. So, impeachment ya jana haikuwa mzuri, sababu hata speaker mwenyewe anaonekana alikuwa na mapendeleo. Wakati Gathoni wa Mshomba alikuwa anataka kuongea kutoka saa 3 ya mchana, alipatiwa saa 10. So kuonesha na wabunge wote wamelipwa. Hiyo kitu hatukubali. Acha kashago akienda nyumbani, hata wabunge wanafaa waende nyumbani. Hakuna kitu watusaidia, kutufinyilia na tufinyilia maisha tu bure. Yangu niyo machache. Neno moja kwa president. Ya rais, mwambie Gachagua akienda hata kwa hiyo msafara, pia yale kwa hiyo msafara akienda. Hata kijua tu hivyo. Na kwa wale wabunge wenye walisahihisha kuwa Gachagua aende. Kwa wabunge pia, hata sio wazuri. Ama Gachagua sio mzuri, sahihi sio mzuri, hata MP wote sio wazuri. Wacha wote waende nyumbani. Tuchague watu wengine.
Yeah. Jina yako kwenye umetoka, na utuambie, what are your thoughts and opinion on the impeachment of the deputy president Rigathi Gachagua? Majina yangu ni Alex Nyamuma. Kwa kweli, ili jambo aliku nifurahisha. Kwa sababu ukiangalia, mimi nimefuatilia kutoka nyuma, nikumaanisha Rigathi Gachagua, Kenya kinamukura, ni maneno yake mwenyewe. Ni kwa sababu gani nasema? Rigathi Gachagua anajua vizuri Kenya kilifanyia kwa deputy president wakati alikuwa Ruto wakati alikuwa deputy president. Rigathi Gachagua Kenya alisoma kutoka kwa deputy president wakati Ruto alikuwa deputy president. Ndio alitumia. Mimi kwa maoni yangu ni kama alikuwa anataka sympathy votes. Ni kwa sababu gani anasema hivyo? Alisema nikimunuku akisema sikiza ground. Kenya kinasema kutoka hapo kuna mambo fulani. Alisema akiwa Mombasa. Rigathi Gachagua angekuwa mwepesi sana mweni kuongea maneno mingi sana. Angenyamaza. Kitu kingine, wabunge tuliwachagua kwa kutetea mwananchi. Lakini wako na business, personal business. Wabunge si atawataki Gachagua ni kulipa walilipwa. Hili watekeleze Kenya president alikuwa anasema. Rigathi Gachagua anaimbichiwa na president, sio wabunge. Ni president anamwimbichi. Kwa sababu ya kibinafsi. Kitu kingine, ukiangalia Kenya hii, by the way wananchi tuko na shida. Wananchi wakienda hospitali hakuna matibabu. Umeangalia NHIF wamepatilisha, kuna vitu vingine wameleta. Wabunge abaangalii hivyo, wanaangalia mambo yao binafsi. Kwa hivyo kumaanisha wabunge tuko wajaua waende kutotezea. Walienda kujitafutia sadaka. Eh? Sasa kwa ya master akisema wengine wanatii Kenya wanaambiwa. Kwa hivyo umeona kuna cheka yeye imeenda kuchukuliwa. Wabunge wazemi. Ukiangalia mimi kuna wakati mwingine mimi ni mgizi. Kuna mzee mwingine alienda hospitali. Baada ya hata mimi nililia majozi. Mzee ameenda hospitali NHIF yamsaidii. Madaktari wamesema hii haifanyi kazi. Nikiuliza wale ambao wamelipa NHIF, hiyo pesa imeenda wapi? Inafanya kazi gani? Si wao wameajiriwa? Unakatwa. Hiyo pesa kuna mali inakusaidia? Eh? Sasa hii Kenya wale wamereta saa hii akifanyi kazi. Mtu akienda hospitali anaambiwa sijui inaitwa namna gani? Sha. Sha. Ate sha, sasa saa haifanyi kazi. Unaona? Haya, kitu kingine umeona rais anaenda kuweka miradi ambayo ina pesa. Yeye mwenyewe ana pesa. Eh? Akienda kupatiwa pesa, unaona hii pesa yenye natumika ni kunipa wabunge. Babu nikupati pesa ni edireto kwa bunge. Haikureto kwa bunge. Yeah? Kwa hivyo ni kumaanisha Ruto alikuwa anatumia wananchi ili isemekane hata wananchi wenyewe walikubali impeachment ya Gachagua. Hatuchakubali. Yeah? Mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi nilikuwa naunga Ruto mkono. Lakini kama Gachagua anaenda, Ruto naye afuate. Sio Gachagua peke yake. Kwani tulipigiwa Gachagua? Tulipigiwa watu wote. Kama Gachagua anaenda, huyo jamaa naye atoke kwa hii kiti aende. Hiyo ndio maoni yangu. Nitaongea kwa Kiswahili. Majina anaitwa Francis. Ile maoni ningeatoa, ningesema hiyo kitu haikuwa na haki. Na kwa nini hivyo nasema haikuwa na haki? Ukiangalia kutoka mwanzo tunasema ati tunafuata katiba, lakini ukiangalia venye kulifuatwa kutoka kwa maoni ya wananchi yenye ilisemekana ati waende kwa wananchi, hakuna maoni wananchi walitoa. Na hiyo ni kitu inajulikana iko openly, hakuna kitu ilifanyi
tuliona kwa TV tukaona kile kitu yenye ilifanyika. So hakuna maoni ilitolewa. Ukiangalia sasa hiyo maneno hakuna haki hapo. Hiyo kitu ya pili. Kuna kitu nasema Kenya imekuwa ni kama mtindo. Hii mambo ya kuwa na chama. Ukiangalia vizuri mimi kwa maoni yangu naona Gachagua ni kama ametolewa juu hana chama. Ukiangalia hao bunge wenye walimtoa wako na chama. Lakini yeye president ako na chama ya UDA. Lakini ukiangalia Gachagua hana chama alikuwa nayo. Ukiangalia Mudavadi ako na chama. So wako na followers. Ako na ground. Mimi nikiangalia hawakumtoa juu ni mbaya, walimtoa juu hana wafuasi ama chama. But unajua kuna ile wanasema wanamtoa kwa sababu ile mali yenye yako nayo. Mali? Mm-hmm. Kila mtu hako na haki ya kuwa na mali. Hauwezi hisi ukiwa maskini. Mm-hmm. Na sio kuwa ukiwa na mali. Mm-hmm. Ni ati ni kitu mbaya. Mm-hmm. Ni bidii yako imefanya upate hiyo mali. Kama hakuna evidence ya kuonyesha ni kuiba umeiba. Na ni wanama kusema ati ulitoa hapa. Kwani hii Kenya ufai kuwa na pesa? Ukikuwa na pesa ama ukuwe bilionea ama milionea. Hau, nasikiaga watu wakisema pia ati umeabudu shetani ama umeiba. Yani lazima ukae masikini diyo ukue ati wea ndiyo mzuri. Ama kukue wale matajiri wako pale, wakue hao ndiyo wanasema ati hawataki wengine. Wajoin. Haiwezekani namna hiyo. Jumaisha ni kama kupanda inaenda ikipanda. Kila mtu lazima aishi, apate mali ama akose. Kitu kingine ningetaka kusema na ningeomba rais. Na sijui kutoka kama mtu ni mzazi hapa. Iko maneno ya hii watoto ya junior secondary. Sijasikia chochote mwanabunge yote akiraise hiyo point. Hakuna mtu anaona kama watoto wetu future yao inaharibiwa ama juu. Ukiangalia vizuri ukiuliza wazazi wengi hawajui the way forward na hii mambo ya hii system. Ukiuliza mzazi yote ama 99% sure hakuna mzazi anaweza kueleza hii masomo inaenda namna hii. Ukiangalia sasa vizuri hiyo maneno haiendi vizuri. Hiyo ni future ya watoto wetu na mamilioni na mamilioni inaharibika. Juu kama saa hii watoto wanaenda grade 9 mashule, sijui kama wamejenga madarasa ama hizo secondary ingine ya mbele kama wanajenga madarasa. Ukiangalia sasa vizuri hapo, hiyo ni time bomb inangojea ku explode na itakuwa hasara kwa mzazi na kwa inchi. Juu sasa watoto wakikosa kusoma watatafuta namna ya kusurvive, na serikali najua inasikia hivyo na isikize mzuri na iaze kuwaki juu before it is too late. Hawa watoto maneno yao ikiharibika hata economy itafanya nini? Itaharibika juu hawa watoto watafanya kazi. Masomo yao imeharibiwa. Kitu ya pili ni mambo ya sifu na sha. Sijaelewa kwa nini mnaleta vitu mbili inachanganya watu. Mnaleta sha, sijui social health authority na social health insurance fund. I don't understand the criteria of those two things. Unless kuna kitu mufishi mnataka kutuficha. Ningeomba hata ukicheza na ile vitu vingine yote usicheze na maisha ya mtu mgonjwa. Huyo mtu sio kupenda kwake kama kukua mgonjwa. Ni maisha labda imempeleka namna hiyo ama mambo ya Mungu. Na huyo mtu akikufa na uchungu na akuve na maneno ya kusema nimekufa juu ya kukosa kutibiwa sio vizuri hata kwa machoni ya Mungu. Tafadhali serikali, wacheni fanyeni kitu tu chochote. Hiyo ni giaoba. Watu tusikue ati na mambo ya vita ama kusema ati tumefanyiwa vibaya. Wacha tugoje kama koti itasema ama senate itasema huyo mtu hakutolewa kihaki, ni sawa tutangojea. Lakini kwa maoni yangu mimi chenye kilitendeka jana ni mambo ya siasa. Hakuna mambo ilitendeka hapo ana haki. Hiyo ilikuwa siasa tupu na hata ilikuwa inaonekana ni siasa. Juu wengine hawakuwa na ficha. Juu ile kitu hata nilikuwa naangalia, ukiangalia vizuri. Uliona huyo mtu alikuja, akaambiwa, wakaambia vice president, alifanya makosa ku address media.
kusema ukweli, hiyo ni kufuata katiba kweli. Kukiangalia ukweli, freedom of speech. Kenya hatuna katiba. Eh? Freedom of speech ni kuachiliwa uongee chenye roho yako inata. Mimi nikiangalia Gachagua hakuna makosa alifanya kuongeleza wananchi. Hiyo ni haki yake na iko kwa katiba na imelindwa na hicho na article hiyo ya mambo ya freedom of speech. Alikuwa na haki yake ya kusema mambo yenye alikuwa kwa roho yake. Hakuna ati ni wabunge wangemwambia ati yeye ndiye anafaa kusema au ndiye anafaa kusema chenye yeye anafaa kusema. Ni yeye tumemustaki. Kwani sina haki ya kujitetea kama mmesema mimi ni muizi na mimi kwa roho yangu najua si muizi. Niko na haki ya kujitetea. Ndio nyinyi mjue mseme kama ni ukweli ama ni uongo. Eh, asanteni sana. Nzuri sana. Mimi naitwa Jane Jerry. Sasa jana nimesikia vile ambayo bunge imeongea kuhusu Gachagua na hiyo yote ni kumpaka matope. Sababu huyo Ruto yanampaka matope. Manake wakati ameona amefika mwisho, akaona sasa amepata, ndio sasa ameona ndio atupe Gachagua. Na anampiga vita za bure, na hiyo yote tunaona ni kazi bure anafanya. Sasa amekuja akatuomba kura na akatuambia hawezi akafanyia Ruto, hawezi akafanyia Gachagua kulingana na vile alifanyio. Sasa kitu tunauliza, ameona nini akaanza kumpiga Gachagua, kumuingilia, kumpeleka kwa bunge ndio sasa wampake matope. Sasa sisi watu sisi tunaitwa wajiko, tunasikia machungu na tunaona vibaya sana vile anamfanyia. Na yeye akumbuke alikuwa akienda paka kwa kanisa akiongea, asisahau na mambo ya Mungu, na asisahau Mungu vile alimwambia ate Mungu macho yake amuone, anamuona vizuri sana. Kwa hivyo vile anafanya, sisi hatuwezi kufurahia. Na niangojea wafanya miaka mitano ile walituomba na Gachagua, wakifanya miaka mitano wakimaliza, wawachane. Lakini saa hii, awachilia Gachagua wafanye kazi na yeye. Na kama ni kuenda Gachagua naenda, na yeye aende, na yeye atagulie, sababu yeye walikuja pamoja. Na Gachagua amemfanyia kampeni na akapata, kwa hivyo asimuone saa hii ni mjinga. Na asituone sisi wajikoni wajinga. Sisi sio wajinga, na akumbuke hiyo miaka mitano ikiisha ndio atatupata. Na akija akitupata asikuje akaanza kutufanya hiyo ujinga tena. Hatutamkubali tena. Kwa hivyo tuna machungu sana, na asitufanyie hivyo. Hiyo ndio ningekuwa nataka kuongea. Waachane na mlima. Wale watu wa Kirima wamemfanyia Gachagua hivyo. Kemanu Ichungwa, wakumbuke sisi ndio walikuja wakatuomba kura, na sisi bado ndio watakuja kutupata. Na waache kucheza na Gachagua. Wakicheza na Gachagua na wao pia nao hata wajue hata Mungu mwenyewe nao anawaona. Kwa hivyo vile watamfanyia naye Mungu atawafanyia hivyo. Asante. Mbona utupe maoni yako kuhusu hii mambo ya impeachment ya Deputy Rigathi Gachagua, unaanza majina yako? Kwa majina naitwa Isaac Masharia. Kwa maoni yangu, vile tuliweza kusudia siku ya jana wakati ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwa maoni yangu mimi ninaona kama ni siasa tu. Kwa sababu wakati walisema ya kwamba wanakuja kuchukua maoni ya Wakenya. Wakenya walilaze issues ambazo zilikuwa zinawahusu. Hakuna kazi, mabarabara ni bovu, masomo haieleweki, wazazi wanashindwa wataenda wapi. Kwa hivyo kwa maoni yangu ninaona ya kwamba wale wabunge ambao tulituma kwa bunge, hii issue haikuwa priority. Kwa sababu kuna zile shida ambazo zinawakela wa Kenya. For example, kuna hiyo issue ya NHIF, sasa nisha. Watu bado wanaumia, watu wapati hiyo insurance kwa sababu ya magonjwa, hasa kwa wale wanaenda kwa dialysis za kila siku. Tumesikia hiyo pesa imekatwa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wale wabunge ambao tulituma kule kwa bunge walisahau zile shinda ambazo zinawauma wananchi wa kawaida, wale wa chini.
lakini wakaenda kuchukua ile motion ya Gachagua. Tunataka kuwakumbusha kwamba mnaweza impeach Gachagua na ndio anaweza enda. Lakini na nyinyi mjue na mkumbuke kwamba impeachment yenu ni 2027. Na sisi kama raia tuliwatuma na sauti kubwa. Tukasema msiende kuingilia mambo ya impeachment. Kwanza sasa mimi nilikuwa najiuliza hawa wabunge walipitiza mpaka saa 6 ya usiku. Kama ni mambo na barabara na maji na NHIF walikuwa wameenda kuongelea. At least sisi wananchi tungesikia kwamba ni kama tumehusishwa. Lakini walienda kuchukua mswada ambao hata sisi wenyewe hautuhusu directly. Kwa sababu Gachagua is just a principal ama msaidizi wa rais. Bila mambo ilienda kwa mbunge ni siasa. Lakini macho yetu sasa imeelekea kwa Senate. Mimi nikataka kuomba Senate waangalie tu mambo matatu. Waangalie fact, waangalie justice na waangalie evidence. Katika bunge hakuna evidence yoyote tuliweza kushuhudia. Na kwa sababu Senate tunaiheshimu and is a trial chamber, nataka wasihusishe siasa kamwe. Na wasiwe emotional, wasiwe personal, wasilete siasa, waangalie ile evidence ambayo wataletewa. Na kulingana na vile tuliona kwa mbunge, ukisikia wananchi wanasema ya kwamba hata kwa Senate ni kama wako 50-50, ni kama hakutakuwa na ile justice kwa sababu tuliona wabunge walinunuliwa. Sasa hatujui kama Senate pia watanunuliwa. Lakini sasa macho yetu mwisho inaelekea kotini. Kotini ndio tutaweza kujua kinagaubaga, wale watu ambao wameleta evidence itaweza kuwa wazi, kila mwananchi tutakuwa tunafuatilia. Na kwa hivyo tunaomba makoti yetu isimame imara na ipeane justice. Kama kabisa Gachagua anafaa kuenda, iwe ni justice na kuwe na fact na kuwe na evidence. Lakini kama hizo mambo matatu haziko hata kwa makoti yetu, tunaomba majaji wetu wasimame imara na waweze kufanyia wananchi haki yao. Habari yako? Mimi niko mzuri sana. Mm-hmm. Na niko fiti. Naitwa David Boru Kariuki. David Boru Kariuki. Uh-huh. Toka Murang'a, Kiharu kwa Swisi, kwa Dedenyoro. David, naomba utupe maoni yako kuhusu impeachment ya deputy president Rigathi Gachagua. Sa impeachment, sioni makosa nimo. Impeachment yamekoja juu Rigathi Gachagua juu ya kuongea ukweli, kukosoa wa Kenya, yani kukosea the president. Sasa makosa yake nakuja hapo, kuna makosa nini naona hapo iko. Sasa unaweza semaje aimpichiwe kama walichagua watu wawili? Si bora waende watu wawili. Sasa niuliza swali lingine maisi sasa. Maoni yako sasa, maoni yako. Unataka aende ama abaki kwenye kiti? Anabaki kwenye kiti. Mm-hmm. Juu hakuna makosa amekosa. Mm-hmm. Juu serikali there's no say, hakuna opposition iko. Mm-hmm. Si ndio? Mm-hmm. Sawa, tutume na baba akuwe kwa opposition. Sasa amenunuliwa. Sawa, kusema tuende ni kusema mlima iende. Si ndio? Na sasa ile mali yenye Rigathi yako nayo, hiyo ndo inasemekana ni kuibaliba. Na maana anataka kutolewa kwenye kiti. Ariimba. Sawa, wanasema ariimba. Kuna evidence yenyewe wako naye. Wanaweza sema at least leta kwa koti, koti ndio inamwanga. Sindio? Sawa, anaweza mwambia aende kama koti jamua. Kama hana evidence amekelea kwa tebo ya koti pale, there's no evidence kusema ati ameimba. Kama angekuwa ameimba wangesema Gachagua ameimba this and this that. Wakidi ona wanaongeza majesty na judge, si ndio?
Sasa unaweza sema Gachagua aende kwa nini? Sasa za ethnics. Yaani ile mambo ya ukabila au wakikunu wabaya, wakikunu wawizi, wakikuu sijui nini. Sasa hiyo ndio mambo sasa tutaki. Sisi tunataka tuamke juu. Juu. Mimi kama mimi hivyo nasema. President Ruto ameanza kuleta mambo ya tugoanisha sisi wenyewe wakitoa mkulima. Ameleta mambo mengine ya kutugoanisha sisi watu wa Muri. Itoko divide and rule. Sasa nataka tugoanisha wewe ndio pande ile, wewe pande ile. Sasa atuongoze tu. So far kuna mambo mingine. Hii mambo wanatua kureta motion yati ya kuongeza president for the 7 years. That's unconstitutional. Sindio? How? He come and defy the Murima 1-1-1. Sasa anatupeleka pande ile, mwingine apeleka pande hiyo. Sawa. Ai kitu naweza sema Gachagua impeachment yake sio worthy. Habari yako mam? Nzuri. Uko salama? Tuambie naomba tuambie jina yako na kwenye umetoka, alafu maoni yako kuhusu impeachment ya Deputy President Rigathi Gachagua. Mimi naitwa Grace Mogore ama wa John, nauza waru hapa Githurai. Hapa 45. Na nini mkazi wa huko. Okay. Yeah. Naomba tuambie maoni yako kuhusu impeachment na kile kina ya impeachment ya Gachagua. Kulingana na impeachment mimi naona ilikuwa political. Ilikuwa political. Kuna venye kuna wenye waliegemea pande moja. Kuna wenye waliegemea pande moja juu pande wa wenye wana support hawakuwa napewa nafasi. Wenye wana support ndio walikuwa napewa nafasi. Wenye wanakataa impichiwe hawakuwa napewa nafasi. Unaweza tu ongea tu Kikuyu kama unalegwa na Kiswahili. Erado aria. Yeni. Mana tuoneire. Mke ugeda kuga horine wa todo watu ekete twaheiro kete keu todo ni twa supportire thirikari ino na ithu twari na percentage iria nene na nikio twereirwo gete keu to hatukupewa bure. Hiyo kiti hatukupewa bure. Ni votes zetu wale ma MP wale supportio motion kutoka Kiambu. Kuna venye wamepanga huko ndani. Hiyo ni political. Hiyo ni political. Haiku ati hivyo. Hiyo ilikuwa political. Juu hiyo anaambiwa ati hizo vitu 11 anaambiwa hizo ni za kutafutilia. Hakuna venye inaweza kuwa. Kuna venye wanajua wako huko ndani. Wakae chini waonge, Gachagua akae hapo. Juu Gachagua anatetea wananchi na yeye anaongea ukweli. Neno moja kwa Ishongwa. Neno moja kwa Ishongwa. Mimi Ishongwa hata siwezi ongea juu yake. Kwa nini? Hata simtaki ya. Kwa nini? Juu yeye atataka kusikiza hata Gachagua akiongea. Okay. Hata hataki kusikia hawa Kikuyu. Okay. Asante. Yes, habari yako? Poa. Maybe ningekuomba maybe uweze kuangalia kamera pale hivi, utuambie majina yako, utuambie wewe ni mkazi wa wapi, na then tusikie maoni yako kulingana na whatever happened yesterday on Deputy Rigathi impeachment. Okay, my name is Tony Karanja, nimetoka Githu, Githurai 45, na my comments kwa hiyo kuhusu hiyo impeachment ya Gachagua. Hiyo kitu naona is not si kitu muhimu sasa hivi na kwa sababu sisi vijana tumekosa, we have high numbers of employment huko Githu, crime ina increase every day.
watu wanashutiwa kila usiku na watu wako pale kwa parliament wanakula dozi za wasee tax on increase every day. No, Gashogo wanasema they believe ni corrupt, wana believe wamechukua mali wenyewe. Kuna evidence, hakuna hiyo evidence. No? Yako pale anafanya kazi yake, hata akisema kuhusu Mount Kenya ni kusaidia, anatetea watu wake kwa sababu tukiona Moses Wetangula, Western pia ameenda kusaidia. Kwani so, watu wa Mount Kenya kuna ubaya gani akisema Mount Kenya? No? Yeah, na hiyo ni comments yangu kwa sababu I really feel that hii serikali imetubetray. Alikuja akatumia mama mboga vijana tusaidie, atatupa kazi, bodaboda watapunguziwa mafuta. Sasa mafuta inaongezewa 200. Chakula sasa, hata kama unasema endelea chakula imeshuka bei, hakuna hiyo pesa ya kununua chakula. Hata kama chakula ni tubob, kama na una hiyo tubob, there's no way utaweza kununua. So, na yes, so what's your stand? Maybe aende abaki, waende wote ama pia wabaki wote? Mimi naona tu waende wote kwa sababu kila mtu anakuwa na kila shetani akuna mbuyu wake. So kila mtu kama wanaenda kwa dereva kuvua makanga kwa sababu Ruta pia kuna corrupt, a lot of corrupt cases kwanza hiyo 2010 ya kusuma hindi scandal ya mahindi kwa parliament. Nile wakati alikuwa anasema kuna private jet, hiyo issues iliendanga wapi? Sasa hii Gashagwa amesema kuna 5.2 billion ndio inaleta. Ruto alikuwa na private jet na kuna mtu anaongelea issue, so tunyamazie tu hiyo issue ya private jet. Yeah, hiyo ni issue yangu. Okay, shukrani sana. Nzuri sana. Nomo tuambie majina yako na maoni yako kinachoendelea katika nchi yetu sasa, hii impeachment ya deputy wetu Rigathi Gachagua. Kwa majina naitwa Judy, na uzanga viazi hapa Githurai. Mimi nasema walikosea sana kuhusu Gachagua. Hata Gachagua yeye mwenyewe alienda akasema pole na hawakusikiza pole yake. Tena hata sisi hawakukuja kutuuliza venye iliendelea. Wanaeka tu mambo juu. So no, ukiangalia hiyo kuhusu Rigathi Gachagua kujitokeza yeye mwenyewe na kuaddress president akaomba msamaha. Hivi kuna watu wengine wanasema kuwa alikosea kuwa like alijitokeza na akaomba msamaha. Nilipo tasema kuhusu alijitokeza na akaomba msamaha lakini hakusikizwa. Angefata yeye asikizwe. Jua hata yeye ni mtu. Lakini yeye wamsikizi, wanafanya mambo yao hata wataki kusikiza. So what's your opinion on this? Are you supporting him to be impeached ama bado akae kwenye kiti? Mimi na support Gachagua akae hapo. Okay. Na sasa kwa vile president hajajitokeza kuhusu hili neno la deputy wake kuimpeachiwa, what can you say about that? Yeye yeah, agetokezea asikize Gachagua waonge. Na yako? Jina yangu ni Jenny Kamau. Na mimi mkaaji wa Githurai. Na nimekasirika sana na ma MPs wa Kiambu wenye tulichagua. Tukaamuka saa 9 ya usiku, tukapanga laini wakuje watusaidie. Kwa Kiambu zima wabunge wenye ninawajua na ni mwanamke, ni Gathoni wa Mushomba na ni mwanamke wanaume 100. Nitasema Gathoni wa Mushomba ni mwanaume 100. Ameshida wanaume wenye wako Kiambu tulichagua. Na sisi kama vile ile jina tunaitwa mama boga, mama sijui nini, tumekasirika sana. Na kutolewa kwa Gachagua hatuoni mwelekeo. Ya Gachagua gukorwa kirutwa gitine, ararutwa nege siasa, ndare mahitia kete. Tondu korwa ri na mahitia ri na korwa ri muru ri tutigia mucagurire tutigia mwekirire hau riu akorwa abugia guko marenda turute nguo ciothe ri tuthie tutare nguo ri turi atumia ri ni tukuruta tondu tiga cagua maraherithia ni ithue maraherithia ta riu arwe no ri egoithirio haha tha 10 na ndirira na muguri tondu ona ri urenda kugura ri muhuko wake ni muina manu ekugura na ki ningi kindu kinene muno ndirenda bunge ya mathie bunge marie ri na wa mucho bathikiririe muno ri kuma hindira twerirwo ati pesa itaja mfukoni kumbe tulikuwa tunaambiwa pesa itakosa mfukoni
besha siya Kenya itira security Kenya. Totire tuwa na besha era security. Tiga shiringi ya tigirwa ni uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Iyo niyo tuturite turutagira wira. No kuma miaka ino iri hatire besha ri yahingurirwo. E security igira muhuko wakwa na waku na wori ongi na wori ongi. Ithuĩ tũratũmĩra mbeca iria twatigĩirwo na gũtirĩ mbeca magacoka matũreheire foreigners aingĩ mũno marakua mbeca citũ magĩtwaraga kwao hawaweki kwa M-Pesa hawaweki kwa banki na si tunaweka kwa bank sasa pesa tutapataje kama sisi wa mama boga ile jina tulitukanwa naye tukiitwa mama boga sisi hiyo jina kwanza inatuuma sana na hatujafurahi na hatutafurahi na kama tutafurahi dereva anzie kwenda, kondakta aende, wakufe wote. Watuondoke, tuko na kura zetu mifukoni, tutachagua wengine. Na tuko ready kuchagua wengine. Ni hayo tu. Okay. Na sasa hivi, sasa kuwa president hajajitokeza kusema maoni yake kuhusu impeachment ya deputy wake. Neno moja unazataka kumuambia? Hiyo kwanza, ni kitu mbaya sana juu hajajitokeza. Kwa sababu, ukiwa mzazi, mtoto wako wakosee, lazima ujitokeze kwa watoto wengine na kwa huyo mtoto mwenye amekosea umwambie umekosea hivi na hivi na uambie wale wengine huyu ndugu yenu amekosa hivi na hivi bona aongei tujue mwelekeo saa si tumewekwa kwa giza atuelewi tutiramenya atire tuiketio gikafo ine kia nduma na njira iriku tondu korone araria ri nitungirahata gutagukirwa ni maundu Rĩu tũngĩtaũkĩrwo atĩa maitũ witũ atarĩtie na baba witũ atarĩtie twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Sasa hivi sasa inasemekana kuwa the main reason of the impeachment of the deputy president kuwa mali yenye ako nayo ni kuibaliba. Ndio maana watu wanataka aondolewe kwenye kiti kwa kuwa ni mwizi. Na kama mimi saa hii kwa mfano niko hapa Githurai nipate kabiashara nifanye. Wenzangu wote watasema ni kuiba nimeiba. Watasema ni kuiba na nimetumia jasho yangu. Na tena Gachagua ninajua alikuwa DC, sijui PC huku Molo. Tangu siku hiyo yote, haku anapata pesa, haku analipwa pesa. Amelipiwa hapa kwa hii miaka miwili. Si alianza kufanya biashara yake ama kazi yake zamani, akiwa kijana mdogo. Maana ninajua mimi alikuwa PC, Molo, sijui DC, sijui anaitwaje. And do you think it was a proper way of him coming out juzi tumiona amejitokeza ameongelesha press conference ile maoni alitoa do you think it was a wise idea for him to come out and address alifanya the nation vizuri sana alifanya vizuri sana maana kama angekuwa mwizi angejitokeza angekuja kusema hiyo mambo yote yenye amesema angetabulia watu wote ile mali yako naye angenyamaza tu kama angekuwa mwizi Maana hakuna mwizi anasema mimi ni mwizi. Anatabuliangwa na watu na akishikwa anasema ni kweli niliiba. Na juna yeye ameshikwa angekuwa amesema ni kweli nimeiba. Hakuna pali nimesikia akisema nejiete. Dirona hadwa na ndimuthikagereria muno. Andu acio othe ndimathikagereria muno. Na gathoni ndakwira ndukagwa guwe tunakuja kukuchagua we ndio utakuwa president wetu 2027. Sisi wa mama. Tukerekereria kaundo kama ungenda kwira Kimani wa Gichunga tondu tukirora. Ni ucio ndirenda kumuiguana ndirenda kumuona na maitho nginya ndirona TV ngamihoria hakuhe ona ire ndirenda ta gufunjaga TV yakwa. Araroraga Gikuyu niki? Arendia Gikuyu niki? Arendia ruriri niki? Arendia Kirima niki? Arendia Kirima ni undu wa mbeca muhuko? Ucio ni uru muno. Ne uru muno na ndirenda kumuiguana ndirenda kumuona ona hanini. Niye mutumia. Demo si alitore asi alirwa ni nyina. Direta kumuigwa na direta kumuona. Okay, thank you. Direta kuria kiuria kimwe tu. Jurie arume atwacagurire bururini wa Kenya. Na muno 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 mugikuyu. Ndimuri atiriri. Twa macagura ri. Twa maikirie bunge mathima ture maruaga kana maturehere maendereo. Tondu miaka iyo iri marugamite kuu ri. Tutire maendereo turona. No guthina turathina kai murenda tukue mugacagurwo no twakiehera na turi ahotu tondu turi ahotu muno na ground nirateta muno ni kwaga besha ni kwaga wira ni kwaga ki ona riu twi hakuhi kuriana
tagui nago kwe ore ire anaga ne kuhota kana nyauna bea ehe riu toere yatirire mwathie bunge kana maseneti kana ne kana ne to diracagura diracagura diraria kuringana na andu ari othe twacagurire ni wiro ari kumuturuteire ni wiro ari turona no haro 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 na mutire ciana inyu muri andu agima haro ni ciake bunge ini ona ni muramenwa ni andu kuria maju maju tortiri akenu ground tingenu ona hanini ukiwa ground urari uhoro wa githurai uikara githurai jikaraga githurai na ndiraria ground kuringana ground ni the whole of Kenya ndiraria ground ya haha ndiraria ground ya bururi wa Kenya tondu ona wathie na ndere no mararira wathie gikuyu ri no mararira wathige jaruo ini ri no mararira wathie turukana ri gutiri andu mena gikeno kuguo ndiraria bururi mugima diraria haria ndira jikaraga we ni haha uraigwa hako hatikite muno makiria haha tikite muno tondu wari haria haha tikite muno ri indo ni nyongerere muno gutire mbeca mbeca ici mahingiririe ri mbeca ici marathi nacio thabari ri matituhingurire mahingurire mbeca cingire mihuko-ini ya andu cihote gucirculate twirutire biacara ithue twirutire mawira maitu ithue tutirenda kuheo turenda kwirutira wira na turute na thigino itu no gitumi kiundu kinene muno kirandakaria na kinjikirite kieha ikai twa muthurira muthimu ture muruwagira parliament ucio ni uge wa maitu itu haha rauga ni muhinyiririe kabisa na roria kamwathurirwo muture muruwaga kuria parliament mwitikire abugitu muturutire wira na nigetha na ciari itu magituikia gukena na gwitura thimakati ku maitu tuko ne ona kwanza ne irumi mwinyiteire munyitete irumi cia thuri cia tumia ona ciana iria muciarite no cianyu tondu ri mbeca ini ri itingi muruma no citu tondu ithina ini ri ni mukurumwo mwina kirumi mwikuire caria igirathimo mwaga gucaria kirathimo ihinda ini riri ndirona kirathimo nginya kwa ngai riria wi mukenu muno maitu tondu ndiamenya ni ukenaga ri ni karimbo kari kuinaga kana riria wi murakaru ni karimbo kari kuinaga muno uhoro wa gukena uhoro wa gukena ni ukite guku gwitu no thaa ici ndingihota kuina thaa ici ungihota kuina kari gugakura ona ndi muhutu muno ni kuba ndereba kuba makanga riu ni ruo rwimbo ruria ndinaruo kuba makanga no mumenye ona ucio uroka gitiini kiu ri ndari na hinya ndari na thayu onake uguo gacagu aranga icio ri onawe noguo kuhanga icio kuoguo ndukanakenerere koguo we riu koguo na tondu riu turona tari kaundu ka he handu andu mugaga atiriri wathi urihagirwo guku guku thi na kuri aria menjeire gacagua muno karima haria nigetha akingire kwanza ni mugikuyu mwezake uria ungikoraga icungwa gwite kana gukore be ogwite akuoe no riu ri mararia na kuriana kuriana matire na kirathimo tigai gucaria kirathimo hoyai ngai wa iguru amuhe kirathimo no guku thi mutire na kirathimo thengio muno maitu Gaya kurathime. Ameni nawe.